acha nikuchekeshe. Mmeja gari kupandika. I had to walk from roundabout. Roundabout ya Kariobangi mpaka Mama Lucy na Mugu. Hiyo distance gani? Ay, ni refu. Nile nikipanda kwa gari na puke. Alafu unaona makanga kiniambia anirushie mkono na feel like msee ni nini? Kweli. Nashuka. So nilishuka kwa gari tatu. Kufika outer ring, kasema hapana, mimi nitatembea. Nikachukua tu, I was that strong. Nilitembea, amenileba na natembea. Na pia kwa magari zinasimama zini, naambia no. Mimi ni kuenda naenda, juu na imagine ile, niki na puke. Nikiingia kwa gari ya mtu na puke, then niki puke maji. So, yani nafeel ile shame, nashindwa ni nini. So, nilienda, nikaenda, nikafika Kagundo Road, nika branch, niko na signboard ya Mama Lucy, tuko na bro ananifuata nyuma pole pole, juu sana nashindwa, ni nini, wewe unaenda wapi? So, kufika, sikutaka nifikisha wana hiyo peni yenye na undergo, nikamwambia wewe rudi home, akarudi, nikaingia hosi hivyo. Nilifika hosi 6, kusign everything, kufika, nilingia tu labor, as in siku labor for that long, I think, niliamba nijua hiyo kutembea. So, venye nilifika, nika give birth, but kenye linishtua, nikasikia tu, aizi, venye old nurse after kunini, aku check kama mtu yako na kasoro ama nini. So, yeye aliniambia tu, ni boy, akamrap. Juu line ilikuwa ile. Hata natoka kwa bed kuna mwingine akaingia hata bila unaona. So hiyo zile ndio nyakati zenye alikuwa na introduce free labor. So unaweza imagine. Like everybody was all over. So after that nikaingia ward, kuingia ward auntie yangu. My mom didn't come. Juu alikuwa job. So my cousins were there. But auntie yangu akakuja. Huu mtu ya meoshwa, nikamwambia hapana, sawa. Fungeni, akakuja na oma, nini juu alikuwa anaishi hapo karibu. So, anti nili anakachukua mtoto. Kuangalia na mwosha, kanambia, Sharon, huu mtoto, daktari amemwangalia vizuri, nikamwambia ya anti. Ameangalia vizuri, so unaona kweli kuchoka, nikamwambia sijui, but mtoto si yako sawa, kanambia hapana, huu mtoto hayuko sawa, akuna kitu kwa mgongo. Nika feel like aish kwani kwa mgongo aje nika feel kali ka pain sasa kali ka pain nikabidi ni wapigie mam na waite the doctor doctor akasema hiyo ni spina bifida and there was the first girl kuzaa mtu mwenye kuna spina bifida Mama Lucy. Hawakuwa I have that case, unaona. So everybody was like in my bed. Students, my doctors, kila mtu alikuwa anataka kuona. Spina bifida inakaaje. Kuna mwingine akakuja, alini discourage na nilisikia uchungu nikalia. Akaniambia, spina bifida means this and this. And your baby can walk or he can't walk. And nikamwambia hiyo ni yako. Jumi nilikuanga na ile courage. Nikamwambia hiyo ni yako. Mimi sidhani kama mtu yangu anaweza kosa kutembea. But what I know, there's God in heaven. Kaniambia, unasema hivyo, wakaenda. Tena mwingine akakuja sana nikakuwa, sitaki kuwaona. Na msiniulize anything, acheni ni handle kesi yangu. Sikukaa Mama Lucy sana, nikapatiwa discharge, but sikuenda home. Nilipata tu ambulance na hapo nikaenda Kenyatta. Na mtoto. Maki ujue, bado niko that week. But mimi, emi yangu ilikuwa ni mtoi ya saidike. Ya ndio juu, nilikuwa nambiwa spina bifida ikika sana. Maji inaweza run kwa kichwa. Ama mtoto anaweza kuwa na infection ashikwe na meningitis. So, fear yangu ilikuwa ni hizo. Kwenda Kenyatta, nikaambiwa like, three mtoto, aezika for, nini, aezifanya operation. Ndio alikuwa na, niliza mtoi mwenye alikuwa mkubwa sana. It was 4.3. Wow. But it was normal. Oh, wow. Yeah, it was 4.3, but normal. Oof, you are a trooper. Yeah, so venye walinini hivyo, wakaniambia like, ni book, na nikibook after 3 months. Nikasema hapana, nikaulizo daktari. Hakuna another alternative, akaniambia iko kijabe. At that time, nilikuwa advised, my mom advised me niende nichukue NHIF. Okay. Tukulala, hii ambulance tena ikatana. Kijabe. Tukaenda kijabe. Kufika kijabe,
niliambia tu Mungu asante. Mm-hmm. I was crying but venye nilifika kijabe sikulia tena. Mm-hmm. Sikulia mbona nilipata mazinga umbwe. Oh. Nilisema hii yangu, hii atamtoi saa hii si mgonjwa. Yeah. Umtoi wangu wako sawa. Ilibidi sana saidia wale. Sasa ni kwa encourage. Mm-hmm. Sijai pitia hiyo but unaona mtoi, unapata mtoi kichwani kubwa. Mm-hmm. Unaambiwa iko na hydrocephalus, unaona macho zimetoka mpaka nje maji. I think you can. Yeah. Yeah. So ikabidi mali na kafanya upu venye tulingia naye kijabe that fast. Yes. So uh-huh. Venye nilingia na mali kijabe tulika one day, the other day akapelekwa theater. Alifanywa correction kama kuna 3 good days. Juu nini zake pia zilikuwa, nafsi zake bado zilikuwa. Alafu unaona hiyo weight yake ilimsaidia kabisa. At that time nika call babake. But alikuwa na hiyo denial. Ilikuwa it was mali alifanya operation 12th. Ilikuwa 12th February. Mm-hmm. So hiyo 12th February babake bado nikasema hata nipige mtu nisikie venye atasema. Mm-hmm. Akaniambia unanidanganya. Najua mtu yeye atatembea. Kwetu tujaiza vilema. So I can't accept that baby. Huyo si mtoto wangu. Nililia na nikaambia tu Mungu na hii machozi iko eneo mtoto kutembea. And Marlene, how is he doing sahi? As for now, yeah. Marlene is walking. Though ako still ako na challenge, unaona? Yeah. Is he control? Mm. But through God najua miracles zita happen. Absolutely. Aki grow, the more na grow najua. Yeah. At a half to control. Ni kweli. Yeah. And he's already a miracle. Yeah, it's a miracle.